Eh, mapenzi wewe. You are to do a lost chest. Wewe. Pesa zako afadhali turudishe. Na kuomba, naomba msamaha, hata afadhali pesa turudishe. Naomba huyo mtoto wangu mumrudishe vile alikuwa aki. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to Levin TV. It's another fine day. So, mkiangalia hapa hivi. Mama Michelle ameweza kunitafuta hapa hivi. So, mimi nataka kuongea na yeye nisikie ni lipi anataka kuniambia, because ameweza kunitafuta hapa hivi akaniambia there's something which is not happening rightly. Yeye si kai mzuri kwake. So, akaniita hapa hivi. So, mimi niko hapa hivi nataka nisikie Mama Michelle amenitafutia sababu gani na akona lipi la kuniambia. Maybe amekuja hapa hivi, maybe amekaa na msichana wake akaamua kurudisha pesa za wenyewe. Jamaa mali itakuwa vizuri. So, guys, stay tuned until the end. Remember to like this video. Comment alafu tunajua kwenda vipi. Mama Michelle, mambo vipi? Poa sana. Umenitafuta hapa, nilikuwa nataka kujua umenitafuta mbona. Nimekutafuta kwa sababu msichana wangu nimeona amemea vitu zingine zinakaa za samaki. Haki mtoto wangu amemea, kwa nini mumemfanyia hivyo? Kwa nini mumemfanyia hivyo? Na kuomba msamaha kama tumekufanyia vibaya. Naomba msamaha, umsamee. Na kama ni pesa zako tutarudisha. Hata kama ni pesa tutatafuta, hata kama tutauza shamba turudishe hiyo pesa. Sasa mimi kitu kiko ni kwamba pesa ambazo zimepotea ni za kakangu, za ndugu yangu. Na pesa ambazo zimepotea kwa ndugu yangu anataka pesa zake. Na Michelle aliweza kumpiga daktari. Niwita daktari uongee na yeye amuongeleshe vizuri, lakini alimpiga daktari. Sawa. Alimpiga daktari. Mimi sina, mimi sijafanya kichochote ama kumfanyia ni daktari ndiye aliitwa afanye kazi. Yes. Hai, huyo daktari labda akuja hapa amurudishie mwili yake vizuri. Amurudishie, nimeomba msamaha na kulilia. Na afadhali, afadhali. Amekaa huyo msichana wangu amekaa vibaya sana. Amekaa vibaya sana. Naomba msamaha. Huyo daktari amurudishe vizuri, amurudishie mwili yake. Saki cha muhimu, unajua sisi what we need agree. Alikaa hapo hivi alilia sana akitaka asaidiwe, jambo ambalo hakusaidika. So mimi kuja hapa alafu nikae niseme tie yeye acha akoe vizuri, sijui tunaita daktari hapa amsaidie, jambo kama ile litawezekana. Itakuwa possible kama Michelle mwenyewe atarudisha pesa wenyewe, pesa ambayo alichukua na kachukua na bag na documents za Agri, aziweze kuzirudisha na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini bila kufanya hivyo hakuna kitu kama ya makusaidiwa kuta tasaidiwa. Because ile kuchagua Dan, na Dan alikuwa anataka kumpiga Agri, na Dan alisema kwamba mtoto ni wake, na wakati Agri alikuwa anataka kumuona mtoto, Dan aliweza kumpiga Agri. Na Agri ni ndugu yangu ambaye pesa zake zilichukuliwa alikuwa Qatar. Umesikia mama? Nasikia. So hakuna venye msichana wako atasaidiwa, atabaki katika hiyo hali. Hapana. Mimi nimekuomba. Nimekuomba kabisa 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 kama mama yake. Nimesema kama mama yake tuta, kama ni hizo pesa afadhali sirudishwe, mtoto wangu arudishwe vile alikuwa. Anatoka vitu hata ajiwezi, hata sijui nitafanya nini. Sijui. Anatoka maganda ya samaki ama vipi? Ya samaki. Ametoka maganda ya samaki, anakaa samaki. Sasa mtoto wangu atakaa aje? Haki nalikulilia, nalia kabisa. Nalia kama mtoto msichana wangu. Nalilia mtoto wangu haki. Kama mnajua mnaweza msamea, umsamee na alafu tuende tutafute pesa zake turudishe. Hakuna kusamea, hakuna kusamea, utasamewa alafu pesa iende kutafutwa. Ni pesa iletwe, pesa ikiletwa hapo hivyo cash ndio kwa hivyo, ama kaiva ageuka hadi akuwe mermaid. Pesa ila kwa better. It's better ageuze basi akuwe mermaid. Hapana. Daktari alifanya kazi nzuri. Daktari, hongera kwa kazi njema. So what we should do ni kwamba mtu mwingine sasa anafaa kupatiwa adhabu zaidi ni Dan. Dan anafaa pia aongezewe adhabu, because yeye ndiye alikuwa anaongea vibaya zaidi na akasema kwamba anataka kupiga Agri na hakuna pesa anarudisha. Mimi nijaribu kuongelesha Michelle, nikamweka chini nikamwambia Michelle tafadhali, Michelle ndio anataka kunipiga mimi, ni kama mimi ndio niko na makosa. Tukamwita daktari hapa, ongea kwa daktari, waongea vizuri. Michelle ndio anashika daktari shati anataka kupiga daktari. Sasa makosa yetu yanatokea wapi sisi? Kama mimi niko na makosa yapi? Sasa hata kama ameshika daktari anataka kumchapa, mimi kile naomba na nalilia huyo mtoto wangu ndio arudishwe vizuri. Tafadhali tukoje tuongee na daktari, pesa irudishwe, daktari arudishe msichana wangu mwili yake. Sasa saa hii namulilia kabisa. Na atukai vizuri. Yutu nalilia, nalilia huyo mtoto wangu kabisa. Itabidi umemzoea na hizo manini za samaki.
kwa sababu daktari amesema atamgeuza sasa akue samaki yenyewe. Atamgeuza akue samaki yenyewe. Asimgeushe kama pesa zitarudishwa. Kwa nini asimpanyie mwili yake ikue? Tunataka pesa zirudishwe na pia ampe adhabu kwanza, akaweka hivyo kasi kadhaa hivi ndio akue sawa, because ametuhangaisha sana. Aki na kuomba. Mam, chenye mimi nasema ni kwamba Michelle ametusumbua zaidi. Agri ajaribu kumwongelesha. Mimi nimejaribu kumwongelesha. Hataki kunisikia hata kidogo. Hataki kunisikia hata kidogo. Mimi nimejaribu kabisa. Nimejaribu kumwongelesha kabisa, hataki. Hataki hata kidogo. Mimi so, naomba. Mimi kitu kiko, acha nipigie hapa Agri simu. Nisikie atasema vipi. Sawa? Tusikie yeye mwenyewe ako na lipi la kusema. Mimi nalilia mtoto wangu. Nampigia simu hapa tujue ako na lipi la kusema. Mpigie utoto. So guys, wewe mnasikia hapo? Ni kwamba Michelle ameweza kumeeshwa ni za samaki, scales za samaki. Tujui daktari anataka kumgeuza akuwe mermaid ama daktari ameamua vipi. Atujui daktari ameamua vipi, lakini mwanzo kama ni adhabu ni sawa. Mimi nakubaliana na adhabu. Mimi nakubaliana na adhabu. Michelle, mimi nakubali. Mimi sioni ubaya wote kwa sababu Michelle peke yake. Michelle peke yake anasikia Agri anasema, sikia kama Agri atakubali atolewe hizo vitu ama itakuwa vipi. Akubali kumtoa ni sawa. Kama ya hata amua sitolewe, mimi niko hapo ili kufuatilia, sina ubaya wote na mtu mimi. Ya tusikia Agri atasema vipi. Alianza kumia hizo vitu lini? Alianza kumia hizo vitu ako na siku tatu. Siku tatu. Yeah. Hello. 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 Aje Agri? Yes. Mambo. So, Mama Michelle amenitafuta hapa hivi. Usikie ninaongea na sauti. Nasema vipi? Mama Michelle amenitafuta hapa hivi. Anasema kwamba Michelle anamea nini za samaki, ni kama anataka kugeuka kuwa samaki. Acha akue samaki. Sasa mimi nataka akue samaki. Eh? Ndio hapo ongea na yeye, ongea na mwenye pesa zake zilikuliwa. We, pesa zako afadhali turudishe. Naomba msamaha, hata afadhali pesa turudishe. Naomba huyo mtoto wangu mumrudishe vile alikuwa aki. Tafadhali. Ninaomba umrudishe tu vile arudishiwe mwili yake. Hata kama ni pesa tutarudisha. Nakuomba. Nakuomba kwa unyenyekevu kabisa. Kama mama ya Michelle. Mama, mimi kitu naweza kuambia. Tutafute vitu zangu zote. Hapa mmepata vitu zangu zote, kila kitu changu, ndio niweze kuwasaidia, niambie daktari asaidie mtoto wenu. Kaa hivyo. Wewe unatakuwa hivyo. Nakuomba. Mtoto wako amenionyesha madharau sana. Na huyo mwanaume wake. So siwezi kusaidia kwa sahi. Angana na Levi, mkipata vitu mniite na daktari awasaidie. Mimi naomba tu arudishiwe mwili wake. Naomba tu na vitu zangu samani. Haina shida, vitu zako tutarudisha. Tutapatikana, mnipigie simu. Bye. Nimekata simu. Umesikia ambacho anasema? Anasema kwamba anataka vitu zake. Msikize. Kwa sababu Michelle alikuja hapa hivyo akatuonyesha dharau, akashika daktari shati. Mimi akanisomea kama mtoto mdogo. So mimi sioni jambo lolote la kumtetea. Na siwezi nikamtetea. Siwezi nikamtetea hata kidogo. Arudisha vitu za wenyewe, arudisha pesa wenyewe na kila kitu. Akifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Yes, hiyo ndio kitafanya. Sawa, mimi nitashukuru sana huyo mtoto wangu akirudishiwa mwili wake. Nitashukuru sana. Vitu atarudisha nini wa pesa? Kwa sababu ukifikia kesho kisongasonge hivi atageuka awe samaki. Inaelekea kwa atageuka kuwa samaki, ibaki tu kidogo sana. Tutafanya juu chini. Turudishe hizo vitu. Asingeuke akue samaki. Tafadhali asingeuke akue samaki. Nimeomba kama mama yake, na kama mko na roho ya utu, mumusamee na munisikie kama mama yake. Ninaomba. Guys, let's meet on another next episode.
naomba huyo mtoto wangu mumrudishe vile alikuwa aki. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ninaomba umrudishe tu vile arudishiwe mwili yake. Hata kama ni pesa tutarudisha. Nakuomba, nakuomba. Nakuomba kwa unyenyekevu kabisa, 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 kabisa. Kama mama ya Michelle. Mama, mimi kitu naweza kuambia. Tutafute vitu zangu zote. Hapa mmepata vitu zangu zote, kila kitu changu, ndio niweze kuwasaidia, niambie daktari asaidie mtoto wenu. Kaa hivyo, wewe na rafiki. Nakuomba, nakuomba. Mtoto wako amenionyesha madharau sana. Na huyo mwanaume wake. So siwezi kusaidia kwa sahi. Angana na Levi, mkipata vitu mniite na daktari awasaidie. Mimi naomba tu. Naomba, naomba tu arudishiwe mwili wake. Naomba tu na vitu zangu samani. Haina shida, vitu zako tutarudisha. Tukipatikana mnipigie simu. Bye. Nimekata simu. Umesikia ambacho anasema? Anasema kwamba anataka vitu zake. Msikiza. Kwa sababu Michelle alikuja hapa hivi akatuonyesha dharau, akashika daktari shati. Mimi akanisomea kama mtoto mdogo. So mimi sioni jambo lolote la kumtetea. Na siwezi nikamtetea. Siwezi nikamtetea hata kidogo. Arudisha vitu za wenyewe, arudisha pesa za wenyewe na kila kitu. Akifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Yes, hiyo ndio kitafanya. Sawa sawa, mimi na nitashukuru sana huyo mtoto wangu akirudishiwa mwili wake, nitashukuru sana. Vitu atarudisha, atarudisha nini wa pesa? Kwa sababu ukifikia kesho kisonga songa vitageuka awe samaki. Inaelekea kwa atageuka kuwa samaki, ibaki tu kidogo sana. Tutafanya juu chini. Tutafanya juu chini. Turudishe hizo vitu. Asingeuke akue samaki. Tafadhali asingeuke akue samaki. Nimeomba kama mama yake na kama mko na roho ya utu, mumusamee na munisikie. Munisikie kama mama yake. Ninaomba, naomba. Guys, let's meet on another next episode.